Katika karakana yake eneo la viwandani jijini Nairobi, Bovian Maina anasema kwamba mengi yamebadilika na kwamba janga la corona nusura limzamishe. Ilibidi tuweze kuangalia outside njia ambayo tutakuwa bado in business. COVID mwanzo ili affect biashara sana kwa sababu ofisi zilikuwa zinafungwa na kila mtu akaanza kufanyia kazi nyumbani. Tulianza kuspecialize na home office. Ina maana tunaunda desk na viti za ofisi, lakini tuna set up ofisi kwa nyumba yako. Tunaunda according to the size uko nayo kwa nyumba yako. So hata kama nyumba yako iko a bit congested, we can customize kulingana na size ambayo unataka. Alichemsha bongo na kugundua kuwa anaweza kujitafutia riziki kwa kuwafuata wateja wake nyumbani kwao. Hii leo wanajiandaa kupeleka vyombo hivi kwa mteja wake nyumbani kwake mtaani sio Kimau. An Waruguru Mwangi, mfanyabiashara bandarini, anakiri kwamba hata baada ya janga la corona kuisha, maisha hayatarejelea kuwa kawaida. Kwake amezoea kuchapa kazi nyumbani, na ofisi zake mjini Mlolongo zilipigwa kufuli tangu mwezi Machi mwaka huu. The bad side is we are all indoors. The beauty is everyone is being creative. Like we couldn't imagine working at home. Now we are working at home with such furniture. Then again, we are able to spend time with our children at home. Ugonjwa wa COVID-19 umebadilisha hali na mali, lakini hali hii imewapa changamoto wafanyabiashara wengi kuwa wabunifu. Bovian Maina ameongeza maarifa katika biashara yake, dhihirisho tosha kwamba siku zote mgaga na upwa hali wali mkavu. Steve Shitera, runinga Citizen, sio Kimau, kaunti ya Machakos.